jana umesema unataka watu ambao wanacheza na pesa ya corona washikwe. President Uhuru, hapo mimi nakuunga mkono. Lakini ili mimi niamini kweli Uhuru unasema ukweli, nifanyie vitu mbili. Kitu ya kwanza, shika Waparanya, ushitaki yeye pesa ya corona Kakamega, hatuoni inafanya kazi gani. Kitu ya pili, President Uhuru, shika mtoto ya dada yako. Mtoto ya dada yako, ana mtoto wa dada yake anaitwa Nyokabi. Mtoto yake alizaa na Mr. Mudama. Sio Mudama mwanasiasa, Mudama. Huyo mtoto ameipa 84 million shillings. Uhuru, shika mtoto ya dada yako na shika Waparanya. Mimi nitaambia Waluya sasa Uhuru ameanza kufanya kazi. Anything else ni uongo. Vana Berumiremu, jambo langu la mwisho.